huyu kijana na hata msia amesimama hapa akasema nimeunga huyu kijana ndiye akuje tukimbie naye, si ndio? Na amesema hapa msia amesema atampigia kura, si mmesikia? Na unajua kama msia atakupigia kura unajua kwamba wewe umepita, si ndio? Tayari tuje ni kura direct. Kwa hivyo huyu kijana kwa sababu tumesema ameendosua mpaka naitwa standing ama sitting. Sitting MCA. Ule standing mwenye alikuwa anasimama. Wakati amemwendosha hapa nikasema sasa huyu amekuwa mheshimiwa. Na mheshimiwa wakati wa kujangi kwa mikutano taratibu efe mpaka anagani kama ndio yeye ni muhimu. Wapi makofi ya Fred na Mtupi? Najua kuna wengine wanaogopa kusikia kofi kwa sababu kitu waliyaisikia kofi ni wakati mama alikuwa anataka kuachapa kofi. Wapi makofi ya Fred na Mtupi? Sasa amekuwa mheshimiwa. Mheshimiwa kuja hapa. Mheshimiwa nikueleze vile mheshimiwa anafanyanga mambo. Najua usikange mheshimiwa atangi hivi unakuja taratibu ukiona kwetu. Mheshimiwa kujagi tu eh. Hivi hapa kuja msore nenda kuja kama mheshimiwa. Kaa chini. Unajua sasa ameendosua mpaka ile na standing ya MCA ama ni sitting? Oh, sitting ya MCA. Alio anaitwa nani? Yeye MCA. Ati Dubai. Mnapenda Dubai mpaka kwa kanisa. Hivi yeye lazima msukunye Dubai. Wapi makofi ya mheshimiwa Fred na Mtembe? Mheshimiwa anaongojaka kwanza anapiga makofi. Alafu unasimama. Unasimama haya kuja. Unakuja kama mheshimiwa taratibu. Ukiangalia huko na huko bwana. Unaangalia na huko na huko mheshimiwa akojage hivyo. Mheshimiwa acha nionyeshe. Mheshimiwa ukikuja mheshimiwa. Mheshimiwa unasimama kwa kiti yako unatokezea. Alafu auendaki unaanza pigwa risasi ukifika hapo. Mheshimiwa unaangalia kwanza alafu unakuja. Sasa mheshimiwa umeona vile tunafanyaga mambo? Alafu mheshimiwa kuna kitu kingine yenye pia inafanyikanga na mheshimiwa. Mheshimiwa hakujange kwa mkutano kama mtu asijua kama ameingia. Si ndio? Mheshimiwa akifika hivi kwa mkutano mpaka hata kama pastor alikuwa amefika anasema in the name of anasema tumalizie Jesus baadaye. Mumaya ana hizo futu. Nataka tufanye kitu. Na unaona hapa kuna watu wamesimama hapa. Mheshimiwa akikuja, watu ya boda muko inua mkono muko. Inua mkono kama wewe ni mtu sio mtu ya boda. Okay. People's directors to their home. Wapi makofi hao watu? Hao ndio watu kijana usiai kwa mtoto wenyewe atafikisha mama mkwe mpaka kwa nyumba. Hao ni watu wa nguvu sana. Sasa ama tumaboda wanaenda pale. Tuenda kwa hiyo gari. Watu wa boda mpio mpio bwana. Watu wa boda nataka tufanye kitu na yeye. Nionyeshe vile watu wa boda wanafanyanga kwa kwetu. Enda pale kwa hiyo gari. Wewe hii mtu ya. Ama wewe huyu amekalia boda. Enda paka pale mbele. Kwanza kuja chukua mheshimiwa. Kuja chukua mheshimiwa. Usienda peke yako. Kuja mpio mpio bwana. Watu wenye wameshanga mheshimiwa wanaandanga pio. Pio. Mheshimiwa haka kama qualify kweli. Aya, kalia. Mheshimiwa, alafu wale mabwana wengine mheshimiwa akibeba, unaenda na yeye pia. Unaenda mpaka hakuna mtu anaona. Aya, twende kasi. Hii ni mheshimiwa. Na ukibeba mheshimiwa na unaenda unapitanga mahali popote bora afike kwenye ameenda. Enda mpaka kwa hiyo gari pia. Acha ukipigi mnajua vile hapa anafanyaga. Hata fuata yeye. Huyu mheshimiwa anafukuza. Fuata kabisa. Wewe hapo, usipite gari hapo kwa gari. Hasipiki mwanga ile sikini na ambazo mingi hapo. Ile mnaendeshaga mheshimiwa. Haya, watu wenye mko hapo mnifanyie kitu. Akifika hapo ashuke, watu wote wanasimama anga hivi shu. Haya. Moja, pili, tatu. Anashukia hapa, sawa. Kwa mama mnajua vile anashuka. Mwangisha anashuka hapa. Sijui mtaifa nini. Aya, twende kasi, mko tayari huko? Nilivuka barabara mpaka. Aya, twende, tuko tayari. Na hakuna mtu alivaa hata magari mheshimiwa hata bwana mtu akimtumia. Wapi ndugu wewe? Wapi mheshimiwa?
kofia mheshimiwa. Mheshimiwa sasa acha nikufunze kitu ya mwisho. Ukifikanga mahali kama hapa nikisema watu makofi, wewe unasalimia watu. Unatembea ukisalimia watu. Asante sana. Asante sana. Tunataka tuendelee mbele, si ndio? Tunataka tuendelee. Mnabarikiwa. Mnabarikiwa. Sasa amekuwa mheshimiwa, mjifunza uheshimiwa, si ndio? Haya. Sasa mheshimiwa anasema, hapo baada hapa nakunywa soda. Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante sana mheshimiwa. Sasa Fred, hii kitu next time ukingoja amekufunza utalipia. By the way, hii kitu inalipishwanga ngambo. Uhuru nilimfunza hivi tu akakuwa president. Hivi ndio maanza kukua. Kwa hivyo